Kuna pata hapo baadaye kwa kina kwenye taarifa zifuatazo za KTN News Desk kuanzia mwendo wa saa 7. Kwingine kuna kuwa kikosi cha pamoja kikihusisha asasi tofauti za serikali kimeanzisha vita dhidi ya pombe haramu, dawa za kulevya na magenge ya haramu katika kaunti ya Mombasa. Operation hiyo itaendelea kwa muda wa siku 30 zijazo. Wahusika kwenye operation hiyo ni kitengo cha polisi na kada KRA na KEBS. Operation hiyo inaongozwa na mratibu mkuu wa pwani ya Kenya ambaye ni John Elungata. Kama vile kwa illicit brew, tunajua kwamba hata hapa baharini kuna watu bado wanapika pombe ndani ya bahari na wanajificha ndani ya mikoko, na KFS itatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunawatoa kule. Alafu pia tunataka kuangalia standards za pombe ambayo tunakunywa. KEBS watatuambia hii imeteremka standard ama hii haifikii standard yetu. Kiwango ambacho serikali inataka katika kileo hiki hakijafikiwa. Alafu pia tunataka kuona kama watu wanafuata masaa ya kuuza pombe. Pia tunataka kuona kama ile pombe inaletwa nchini kutoka nchi zingine inalingana na vile tunataka ama sio, sababu tunajua kwa sababu tuko kwenye port yetu ya Mombasa ndio inapitisha vileo vingi. Tunataka kuona kama vileo vinavyokuja vinaambatana na zile standards ambazo serikali inataka. Kwa hivyo kazi itakuwa nyingi. Kile tungemuomba mwananchi ni kwamba ashirikiane nasi. Anaweza kutumia ule mtandao wetu wa Mulika kutuma habari kuhusiana na ile baa naona ifuati sheria ama inauza pombe mbaya ama kule watu wanalewa sana. Kwingine kwa mtazamaji, jamii ya Cherangani kutoka eneo la Bonde la Ufa iliwasilisha